Hamjamboni, karibuni watazamaji wote katika ibada yetu ya kila Jumatano jioni, ambapo tunachukua muda huu kusoma neno lake Mungu, na natumai ya kwamba muda huu umekuwa baraka kwenu na tutazidi kuendelea kuangalia neno la Mungu jioni leo. Majina yangu ni Dominic na mimi ni mmoja wapo wa wachungaji hapa katika kanisa la Trinity. Na wakaribisha wote, na ningependa kutuomba sisi wote tuende mbele zake Mungu, tumuombe jioni hii ya leo atuwezeshe kuelewa neno lake kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa kutupatia muda mwingine tena ili sisi kama watu wako tukusikie, unene nasi kupitia Biblia. Tunaomba utusaidie ili masikio yetu yawe tayari kukusikia, ili mioyo yetu yawe tayari kusalimika mbele yako, na ili sisi tuweze kukutumikia. Tusaidie kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu tuelewe neno lako jioni hii ya leo. Kuwa nasi, kwa sababu tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi watazamaji, ningependa kuwaomba tufungue Biblia zetu katika waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, na tutakuwa tunaangalia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 13, tukiendelea kuangalia kuhusu funzo ama somo la uaminifu. Waraka wa pili kwa Timotheo, sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 13, na ninasoma: Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu, watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindwa katika machezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo niseme, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye,
yeye naye atatukana sisi kama sisi hatuamini yeye hudumu wa kuaminiwa. Kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Basi watazamaji, tunaendelea na somo letu la uaminifu. Na jioni hii ya leo tutakuwa tukiangalia somo la mwisho kuhusu uaminifu. Tuliweza kuona mambo kadha wa kadha kuhusu uaminifu, na tukaweza kuona kwamba uaminifu ni mojawapo ya zile tabia zinazotamanika katika Biblia. Na tuliona ya kwamba uaminifu ambao wale wa Kristo wa kweli walionayo inatoka kwake Mungu. Lakini pia ningependa tuone, tunapotamatisha somo letu la somo hili la uaminifu, ningependa tuone jioni hii ya leo kwamba lazima tukue katika uaminifu, ama ukuaji ndani ya ama katika uaminifu. Je, sisi kama wale ambao tumeona umuhimu wa uaminifu, uzuri wa uaminifu, je, tutakuwa kivipi katika uaminifu? Je, tutafanya nini ili tuendelee kukuza tabia hii ndani yetu? Na basi kupitia kifungu hiki ni ambacho nimekisoma, ningependa tuangalie mambo matatu ambayo yataweza kutusaidia ili tujue ni vipi tutakuwa katika uaminifu. Kama kweli uaminifu ama kuwa mwaminifu ni jambo la kupendeza sana. La kwanza, ningependa tuone kwamba kukua katika utakatifu lazima tukue katika watazamaji, ya kwamba kila kitu kizuri kilicho ndani ya Biblia ama kila kitu kizuri kinachotajwa ndani ya Biblia kinatoka kwake Mungu. Hakuna kile ambacho mwanadamu alichonacho ambacho hakitoki kwake Mungu. Kile ambacho labda tunaweza kusema ambacho kiko ndani ya mwanadamu ambacho hakitoki kwake Mungu ni dhambi. Lakini kila kitu kizuri kimetoka kwake Mungu aliye mbinguni. Na basi pia uaminifu, ili tukue katika jambo hili, tabia hii ya uaminifu, lazima tukue katika neema yake Mungu. Na tunaona ya kwamba hapa Paulo anamueleza Timotheo hivi: basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo. Kwa sababu hapo mbele, hapo baadaye ataongea kuhusu uaminifu. Kabla aongee kuhusu uaminifu, Paulo anamwambia Timotheo, basi kuwa kwanza katika neema yake Mungu. Lazima kwanza tuelewe neema yake Mungu. Lazima tujipatie nguvu kupitia neema yake Mungu. Kwa sababu maisha ya Kikristo huanza na neema katika wokovu, na Wakristo wanadumishwa katika maisha yao hapa duniani kupitia neema yake Mungu. Na tunajua ya kwamba mwishowe Wakristo watapata utukufu kupitia nini? Neema yake Mungu. Wokovu wetu ni neema. Kudumu kwetu na kuvumilia kwetu na uaminifu wetu ni neema yake Mungu. Na mwishowe hata kupokea utukufu kwake Mungu.
na kupokea ile hali ya urithi mbele yake Mungu ama ndani yake Mungu ni neema. Hili ndilo Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, kuwa katika neema. Hii ni kumaanisha ya kwamba hakuna kile kizuri ambacho kinakuja kupitia juhudi zetu. Na hapa simaanishi ya kwamba tusitie bidii. Simaanishi ya kwamba tusijitie bidii katika mambo ya Kikristo ama katika mambo ya kukuza utakatifu. La hasha, simaanishi hayo. Na maanisha ya kwamba lazima tuelewe hata zile juhudi tunazotia, hata zile kazi tunazofanya, ili tukue katika utakatifu. Hii inatokana na neema yake Mungu kupitia Kristo Yesu. Lazima tuelewe ya kwamba Wakristo lazima wamtegemee Mungu ili waweze kupata ama kukua katika uaminifu. Tusipokuwa katika uaminifu, tusipokuwa katika neema yake Mungu, hatuwezi kukua katika uaminifu. Lazima tuelewe ya kwamba ni neema yake Mungu, nguvu zake Mungu, uwezo wake Mungu ndio unamsababisha Mkristo awe mwaminifu. Lazima tuelewe hayo ya kwamba ni Kristo, kupitia neema tunayoipata kwake Kristo. Kama vile Paulo tena anawaambia kanisa la Waefeso katika sura ya kwanza ya kwamba ndani ya Kristo mmepokea baraka zote za kiroho. Hebu sikia hayo, baraka zote za kiroho mmezipokea kupitia nani? Kristo Yesu. Hakuna uvumilivu, hakuna uaminifu, hakuna utakatifu isipokuwa kupitia neema ya Kristo. Hakuna kile ambacho ni chetu. Na ni muhimu tuelewe hii, watazamaji, kwa sababu tusipoelewa neema yake Mungu tutajigamba. Tutajiona ya kwamba sisi ndio tumejifanya kuwa waaminifu. Sisi ndio tumejifanya kuwa watakatifu. Basi hatutakuwa na maana tena na Mungu. Lazima tuelewe maneno haya kwa Paulo, kutoka kwa Paulo kwake Timotheo. Uwe hodari. Mwanangu, uwe hodari. Mkristo mwenzangu, uwe hodari katika neema ya Kristo. Lazima tutegemee Mungu. Lazima tumtegemee Mungu katika maombi. Lazima tutegemee nguvu za Mungu katika Ukristo wetu. Wakati tunaposhindwa kuvumilia, wakati tunaposhindwa kuwa waaminifu, kimbilie neema yake Mungu. Tumuombe Mungu atupatie nguvu, uwezesho wa kuwa waaminifu. Hili ndilo jambo la kwanza. La pili, tunapotaka kukua katika uaminifu, lazima tuwe wavumilivu. Lazima tuvumilie. Uaminifu, na nadhani nilisema haya katika somo lililopita, ya kwamba uaminifu na uvumilivu ni kitu kimoja. Hakuna uaminifu bila uvumilivu. Tunaona katika kifungu hiki kwamba mtume Paulo anatumia mfano ama anatumia mifano kadhaa ili kuonyesha jinsi uaminifu unavyokaa. Tunaona katika mstari wa tatu hadi wa sita anatuonesha
mifano kadhaa. Tunaona kwamba anatumia mfano wa nini? Wa askari. Sivyo? Hapo mstari wa tatu. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari. Shiriki katika taabu. Milia magumu. Kama askari. Tunaelewa ya kwamba askari wanapoenda vitani, wako tayari kufanya nini? Kuvumilia. Kuvumilia vita. Kuvumilia hali ya maisha kuwa hatarini. Kuvumilia hali ya kuhatarisha maisha yao. Wanavumilia milipuko ya mabomu. Wanavumilia mlio wa risasi. Na katika kuvumilia, wanakuwa waaminifu. Kama askari, lazima tuvumilie magumu. Kwa sababu, tutaona ya kwamba maisha ya Kikristo ni maisha yaliyojawa na magumu. Ni maisha yaliyojawa na majaribio mengi. Tunajaribiwa kila muda, kila saa. Lazima tuwe kama askari. Alafu anapatiana tena la pili, mfano wa pili anasema mwanamichezo. Biwa. Hata mtu, katika mstari wa tano, hata mtu akishindana katika michezo, hapewi taji asiposhindana kwa halali. Tunapewa picha ya mwanamichezo. Na tunaambiwa ya kwamba yule ambaye anaenda kucheza mchezo fulani, lazima afanye nini? Lazima afuate sheria za mchezo huu. Lazima afuate taratibu za mchezo ule. Kama ni kukimbia, tunaelewa ya kwamba kawaida kwa wale ambao wanaokimbia, kuna njia uliopewa ya kukimbia. Hawezi kujichagulia wewe mwenyewe useme la hasha, mimi sitatumia njia hii, mimi nitajitafutia njia nyingine. Kifanya hivyo basi, naondolewa katika mchezo. Hakuna mchezo ambao hauna sheria zake. Hata iwe ni mchezo kama kamari ambao watu wanaocheza pale katika mitaa. Hata huo, mchezo kama huo, una nini? Una sheria zake. Basi, lazima basi Wakristo, kwa sababu hii yote imeandikwa kwa sababu yetu kama Wakristo, ili tuelewe uaminifu ni nini na ili tuweze kukua katika hali ya uaminifu. Na tunaona ya kwamba lazima tuwe kama wanamichezo. Lazima tuwe wale ambao tunafuata sheria za mchezo ule. Lazima tuvumilie ugumu. Lazima tujinyime. Kwa kawaida watazamaji, ukiona wale watu ambao huwa wanakimbia, na hasa wanakimbia masafa marefu, labda kilomita kama 41 ama 42, utapata ya kwamba wengi wao ni wembamba sana. Kimwili, hakuna yule ambaye ni mnene. Kwa kawaida, mtu aliye mnene hawezani kukimbia katika marathoni kwa mfano. Lazima mtu wajinyime. Lazima uangalie kile unachokula. Lazima uangalie kile unachofanya. Hiyo ndiyo hali ya Wakristo. Lazima tuvumilie. Si ugumu tu wa vita za kiroho, bali pia ni lazima tujinyime.
kama wana michezo. Lazima tufuate sheria. Alafu wanatumia mfano mwingine kuonesha vile tunavyofaa kuvumilia magumu. Anatupatia picha kulia. Na anasema hivi katika mstari wa 6, yapaswa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Anasema ya kwamba Wakristo ni kama wakulima. Na wakulima wanafanya nini? Mkulima ni yule aliyepata taabu, anayepigana na ugumu anapopalilia, anapovuna. Hii ni kazi ngumu. Hii ni kazi iliyojawa na taabu nyingi kuwa mkulima. Ya kwamba unapigana na mambo mengi. Unapigana na jua kali. Unapigana na ukosefu wa mvua. Unapigana na hali ya kuwa na mvua nyingi na basi mafuriko. Mkulima kila saa lazima awe anang'ang'ana na jambo moja ama lingine. Kuna wadudu ambao wanataka kukula mimea ile. Na basi lazima anyunyizie dawa. Basi hii ndio hali ya Ukristo. Ukristo si kuketi chini tu, kufunga mikono yetu na kusema Mungu atatusaidia ili tu tukue katika uaminifu au katika tabia yote ile ya Kikristo. Ndiyo tumeona hapo mbeleni ya kwamba haya yote ni kupitia neema yake Mungu, lakini neema yake Mungu inatusababisha sisi kufanya kazi. Neema yake Mungu inatusababisha sisi kushughulika na kushughulikia utakatifu wetu. Uaminifu unahitaji uvumilivu. Unahitaji sisi kujikaza, kufanya kazi kama wa askari, kama mwanamchezo na kama mkulima. Lazima tuwe wale ambao tunajiangalia. Lazima tukue wale tunaovumilia, tunaofanya kazi, tunaojinyima, ili tukue katika utakatifu. Alafu la tatu, mtazamaji, jambo la tatu ambalo Paulo anamletea Timotheo, anamuonesha kwamba lazima amkumbuke Yesu Kristo. Mstari wa 8. Paulo anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili ya. Mkumbuke Yesu Kristo. Kwa nini tumkumbuke Yesu Kristo? Paulo anamaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba Timotheo alimsahau Kristo, alisahau jina la Kristo, alikuwa ameketi mahali anajiuliza, jina la mwokozi wangu ni nani? Jina lake la kwanza ni nani? Jina lake la pili ni nani? Ni kama nimesahau. La hasha. Paulo anamaanisha ya kwamba kumbuka ile ulichopata ndani ya Kristo, kumbuka kazi ya Yesu Kristo, kumbuka uhusiano yako na Yesu Kristo. Na uache ukweli huu ukutawali. Uache ukweli huu ukuongoze katika maisha yako. Tusipomkumbuka Yesu Kristo, hatuwezi kuvumilia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye thawabu yetu.
Yesu Kristo ndiye maisha yetu kama Wakristo. Yesu Kristo ndiye urithi wetu. Ndiye utajiri wetu. Tunajua ya kwamba ili mtu awe mwaminifu, ili mtu awe mvumilivu katika jambo fulani, lazima akumbuke kile kinachomfanya yeye avumilie. Tunajua ya kwamba wafanyi kazi lazima wajikumbushe malipo katika mwisho wa mwezi, sivyo? Ili waendelee kufanya kazi kwa bidii. Mkulima lazima ajikumbushe atakachovuna ili aweze kuvumilia katika kazi yake. Askari anayepigana vita lazima akumbuke familia yake anayoilinda, nchi yake anayoilinda, ili avumilie. Na basi sisi kama Wakristo lazima tumkumbuke Kristo. Lazima tumkumbuke Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lazima tukumbuke Kristo aliye dhawabu yetu, aliye utajiri wetu. Na hasa tukumbuke kile alichotufanyia ama alichotutendea. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Aliyefufuka katika wafu. Kristo aliyekufa kwa dhambi na aliyefufuka ili kuonyesha ya kwamba dhambi zetu zimesamehewa, ili kutumwagia neema zake Mungu, ili kutupatia nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi maisha yaliyojawa na yanayoongozwa na uaminifu. Tazamaji, tumkumbuke Yesu. Tusipomkumbuka Kristo, tusipofikiria kuhusu Kristo na kile alichotufanyia msalabani, basi hatuwezi kuwa waaminifu. Tumkumbuke Kristo kufuka katika wafu, aliyekuwa mwaminifu hadi mwisho, akafa msalabani ili auokoe watenda dhambi. Na kama kuna yule ambaye ni mtenda dhambi anayenisikiza jioni hii ya leo, tubu dhambi zako, kuja kwake Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu na atakuokoa. Yeye ni mwaminifu na atakupatia nguvu ili uweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na tuombe. Ewe Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya jioni hii ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakuomba uwe nasi na utusaidie tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu kupitia neema yako. Tuwe waaminifu kwa kuvumilia kama wakulima, kama askari, kama wale walio ndani ya michezo. Tusaidie tumkumbuke Kristo aliyekufa msalabani kwa sababu ya kutuokoa sisi watenda dhambi. Kuwa nasi, utusaidie, kwa sababu tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Santeni watazamaji, Mungu awabariki jioni hii ya leo. Kwa heri. Thank you.